Umewahi kuwa ukiitisha gari hazifiki ama zingine zinakuja za kutupa kwa barabara? Wakati sasa ndiye huu, chukua simu yako, enenda kwa Play Store, download UzaPrice. UzaPrice itafika mahali huko wakati unapotaka na ikupeleke mahali unapotaka immediately. UzaPrice ndio kiboko yao. Hatuchelewi, hatuchezi na kazi. UzaPrice is the best on the way. Don't forget to subscribe to our channel and turn on notifications. Now you won't miss any of our new videos. Customer ulikuwa umesema nakupeleka wapi? Si nikipanda gari nimekuambia naenda Korogocho. Okay, sawa. Eh, hey, brother, vipi bana? Nimeona ukinipigia. Nilikuwa kwa simu nyingine hapa. Eh, sasa hivi niko airport. Niko airport nakuja hivyo. Sasa hizi fanya tourist kwa tumesema tu hakuna kitu kimebadilika. Hivyo. Ah, sawa. Yes, sir. Kwa mingi hizi. Sasa hii nayo ndio. Aya John. Siku mingi bwana. Sasa ndiyo saa hizi nakuja, saa hata niko Thika Road. Nimekuja sana, nikufika saa hii nafika. Na usikuwe na haraka, wewe ningoje hapo hapo tu. Usikuwe na shida, weka hapo nafika saa hizi. Na kuna simu, hebu nikatie hiyo simu kidogo. Leo customer, simu zimekuwa mingi sana. Ndio huyo mimi sasa. Ile story sasa si ndio hiyo nilikuwa nakwambia. Wewe acha kwanza tupatane hiyo story tuchapiane vizuri. Niko ya center sasa, naenda ya center kidogo. Alafu nakuja ndio tujue hiyo maneno. Usikuwe na wasiwasi, kila kitu itakuwa sawa. Itakuwa sawa. Kwa hiyo nakuja ya center saa hizi. Tukae chini tuongee hiyo maneno ndio tujue vile itakuwa. Sawa sawa, hiyo biashara itakuwa mzuri usijali. Customer nimeona, hata nimekuwa na hofu ni kwako sababu hizo vile unadanganya danganya na hapo nimeona kama mpaka hautanilipa wewe. Sasa wewe acha niweke gari hapa kando kwanza. Simu zangu nauliza zinakuhusu nini? Customer. Kwa nini ulikuwa umesema unaenda wapi? Wewe nikipanda gari nimekuambia naenda wapi? Sasa wewe okay, umeniambia sasa mara uko airport, mara uko sijui Thika, mara uko nikipanda gari nimekuambia naenda kwa. No. By the way, hiyo sio mzuri. Sasa kama hata mimi mwenyewe umenichanganya. Simu zangu zinakuhusu na nini? Wewe unipeleke kwa nimekuambia nikupe pesa zako bwana. That's not good. Wacha nikwambie kitu moja. Ni vizuri kuwa na ajia nzuri sababu mara wapi. Hata mimi mwenyewe nimechanganyikiwa bwana. Wewe mzee unafanyaga kazi namna gani? Na kupeleka yaya ndivyo iwe funzo kwako wewe na hata wengine. Unasikia? Wewe haina shida. Nakupeleka yaya. Na utajilipa. Hapo umesema ni mara ya mwisho hapo ndio nakupeleka. Pesa iko kwa mfuko ya nani? Pesa iko kwa mfuko ya nani? Hiyo haijalishi, hata afadhali kwanza kunilipa. Hiyo utajilipa. Lakini mimi nakupeleka yaya. Utanipeleka ni mafunzo kwako na hata wengine. Utanipeleka utanipeleka. Aya, na unaenda huko bwana. Nakupeleka huko.
Ah, sawa basi. Nakupeleka huko Vika. Ah, nini? Huko Yaya. Gari ni yako, mafuta ni yako, basi nipeleke kwenye unataka. Wacha kwanza niingilie hii shortcut hapa. Sawa sawa. Ndivyo uamini mimi nikisema nimesema. Wewe bora najua utanirudisha tu korogosho. Sophia baby. Ah, mamu. Niko fine, niko sawa kabisa. Hii. Nifulie hii sweta kwanza. Hii sweta hata vile inanuka. Chafu. Imekaa sana nimevaa na ivaanga kila usiku, kila usiku. By the way na hiyo joto. Hapa kuna ndizi. Asante. Nimepewa na customer. Eh? Na customer? Yeah. Na umekula? Hata sisi ni customer kuna mahali nimepata kazi. Wah, wapi hapa? Na nime apply na washa nipatia. Eh, na sio ni Mungu. Hii sasa hii ni admission. Uko ukiingia lazima upatiwe barua ya kupita gate. Wah, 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 eh. Wah. Bali aje buda. Tena ni vipi? Sema boss. Naona gari mpya hapa sijui kuna edaji. Ya, hii ni ya ya kampuni? Hapana. Hii ni ya user price. Oh, ya kuuza magari? Hapana. Eh. Hii ni app mpya. Unaona hii app unafanya hivi. Uh-huh. Unachukua simu yako. Una download. Uh-huh. Kwa Play Store. Mhm. Una download user price. Ya kuuza, sasa ukidownload unaanza kuuza magari. Ah, si ya kuuza, yeah. Ili ya kubeba client. Aye. Client wanakuita tu mahali wako. Lese, ako tukua bypass, anakupigia simu na kuambia, nikuja unichukua hapa unipeleke mahali kama Thika, Nairobi, Kangundo Road. Hivyo, rahisi. Sasa hauhitaji kutoka hapa tuende ukatafute customer ama customer kuja. Customer nakuita mahali yuko. Kwa simu yako, anajua mahali wewe uko. Mzee nimeona uko na mshene mwingi sana wewe. Simu sababu sene. Hii kitu si, nani haoni, hii ni user price. Gawaje sasa hapa naona online taxi, lakini hii lazima iwe ni kampuni ya kuuza magari. Hapana. Ni kweli? Hii nimekuambia. Hii unaenda kwa simu, fanya download kwa Play Store. Mhm. Abila ya kuita mahali wewe uko. Customer ndiye anakuita, client. Hai. Unajua sisi tumezoea kukuja hapa tunangoja customer anajileta. Sasa itakuwaje? Itakuwaje sasa ati customer ndio nini? Sasa client hata kuwa anatoka mahali anatoka anakuja hapa. Yeye yeah, ananiita mahali ya yuko na emuendea hapo. Ile jaruko nayo hapa ni ya kutunyang'anya customer. Na hautaweza. Hautaweza. Ah, doctor. Eh, hey, umekuja? Eh, karibu. Twende. Twende do doctor. Mimi nataka mnipeleke. I'm going to go to the doctor. Kwa haraka tunaenda biobio kuna mtu anafanyiwa operation. Haraka 300. 300 only. Achana huyo. Oi, wewe koja 500 hapo. Koja 500. Koja 500 hapo. Huyo mwenye mahiga homes. Yeye ameniambia ina ndizi. Eh, na si ni mtu mzuri yake. Kuna mahali wanajenga huko, huyo ananiambia kuna mandizi mingi, akanipatia nikuletea. Baadaye ni poa juu hata tukihitaji nyingine utaendea. Sasa hiyo kazi ya gari mimi niachana kabisa. Na mbona ndio nakwambia saa zingine kuamini Mungu ni nzuri. Uliacha kazi na kuamini utapata. Nikwambia. Na tayari ushapata. Huyo mtu ana tumepatana na yeye leo. Saa hii hata tujakaa nikanunuliwa samaki. Eh? Yeah? Eh, mimi nishakula nimekula samaki nimekula ugali. Mimi nakwambia hata kushiba nimeshiba. Sasa ukikula hiyo leo utaweza kukula huko kweli. Huko nikule tena. Ile chakula unapikanga huko mimi nikule. Anisha kula nyama vizuri nikule chakula yako. Sasa hiyo miaka yote ndio umeishi kula. Kwani leo umekula nyama? Kwani utafikiri nyama itashinda kwa tumbo? Hata shinda. Unajua kwenye nimekula ni hoteli kubwa nzuri. Sasa hii kazi. Hii gari. Nataka bobe tu afanye sasa. Hai, na by the way, nimepigia mama Edu simu. Nikamuuliza kama baba Edu anaweza fanya hiyo kazi. Akaniambia kwa nyumba, lakini nikamwambia wewe utaenda muongee na yeye zaidi. Unajua venye tunaweza ongea na mama Edu si kama venye tunaweza ongea na baba Edu. Hata hiyo sura yake huenda inaweza fanya kazi kwa sawa kwa hiyo gari hapo. Anaweza pata pesa.
Acha mimi niuze vitu zenye niko na pesa mzuri sasa. Ni vizuri. Shida ukitaka kujua mtu anaenda wapi ndio mpeleke. Tena hii ni mwaka ingine. Lazima tubadilike. Sasa pia wewe utafute kazi. Lazima. Nimezoea kukula pesa yangu sana. Sasa hii unaona vile nimepata hiyo kazi nzuri. Hata class yangu ina change. Sasa lazima nikule. Sasa ukiendelea hivyo unajua nani unaona mtu kwa magari kubwa. Sasa ukiendelea hivyo. Eh, unajua mimi nitafuta bibi sasa hapo na gari. Sasa wakati umepotea ni saa hii. Kwani pesa ikiingia bibi ndio anakuwa atamuliki? Unajua pesa ikikuja unabadilisha, unabadilika. Mimi baba yadua hapa. Wewe ni kadere na hakaitani. Chukua simu yako, download Uza Price. Na nakwambia kataitana faster faster. Hautakaa kwa kiwanja bila kufanya job. Hii ni papa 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 job job na doors zinaingia haraka haraka. Tunaangalia masuala ya driver. Nakwambia ingia ndani ya mtandao, itisha Uza Price na utaona tofauti. Asante sana. Why do you keep wagging your office naye? Mbona unasema unakujia nini? Hii ni ofisi. Don't forget to subscribe to our channel and turn on notifications. Now you won't miss any of our new videos. Mimi naitwa Baba Edu. Asante sana kwa kutazama. Chukua simu yako, enda kwa Google Play Store, download Uza Price app. Uza Price app is ni online taxi app ambayo inakuwezesha kuitisha gari mahala uko na ikupeleke mahala unapotaka. Uza Price is the best on the way. If you don't know, now you know.